Changamka. Nani? Yeni anda tatu. You are ready, niambie. Wewe unaniambia when ready nianzishe. Eh. Ni hiyo mlango tu utafunga ndo boli stokange. Oya kochale. Eh. Hiyo mpira iweko hapa. Eh. Moja tu eh. Moja ipaki hapo. Sawa. Pep tupigie hizo ball tubakishe tu moja. Current spot Hillside Range versus Current Sports.